sasa? Poa sana. Unaitwa? Naitwa JJ. From Githurai ama wapi? Yeah, nimetoka tu hapa Githu. So since sisi umejua kusupunguza, sisi tunapunguza irresponsible sexual behaviors na tunawaambia my youth watumie protection. So unajua what type of protection? Unajua protection gani watu wanafaa kutumia to have sex? Ah, kama mimi kama boy hivi. Tunaweza sema najua tu labda CD hivi. Na uji protection za madem. Ah, za madem zile sana sipo kwa zile fulani nazisikianga lakini najua mimi yenyewe sijaiwe pelekana na dema hapa nyewe vitu kama. So wewe bora umevaa CD dema kwa sawa. Ah, niko sawa. So nataka kukuuliza swali. When did you first have sex? Sikio kwa kwanza kwa have sex. Ulikuwa mdogo mkubwa? Sasa kwanza. Ah, nilikuwa mdogo sasa. Miaka ngapi? Miaka kitambo sio kumboga lakini. So wewe kufanya sex ilikuwa peer pressure ama ilikuwa wewe kutitakia? Yes, kwa kwanza za diet ilikuwa peer pressure hiyo. So mabesha akakuchocha yeye ni aje buda hivi hivi mchocho aje sasa. Yeye alisema mabesha nikadem tu fulani nilikuwa na kwa ile romance mkajipa. Kajipa hata. Kajipa. So unaweza semaje? Si unajua kuna hii issue venye sasa malelewa amejitokeza, kuna magays, kuna bisexual, kuna transgender. Unaweza sema nini kwa husu? Unaonaje? Okay, sasa tunasema nini kwa husu? Since hatuwezi judge wasif, unaweza waambia nini wakinvolve kwa sex ama kwa kimapenzi? Mimi advice yangu. Nadai vitu kai za sipo jenyezi kwa kumseka. Emotional hivi unapata msenye. Sipo afadhali tukuwe na demo yako kama boy. So what advice chochote kwa husu? Advice kwa husu nadai tu sipo. Sipo. Na unaambia okay sasa tumekuta kwa hii youth camp mwana anaongelea mostly ni about kujikinga na sasa sisi tunaongelea about kupunguza, unaweza ambia nini mabeste zako wapunguze nini? Mabeste yangu ningeambia nyewe bana kupunguza nyasi hizo dai nyaya kupunguza sex nyaya hiyo sasa nyingine wajipata kenya ningedai tu kusema nyaya apunguza tu atumia tu ma sema a protection ya apunguza ma vitu kama pregnancy stage kama gonja nyenye yuko anatarajia kidai tu apunguza tu nyenye vitu kama atumia protection.